Mheshimiwa Sokoine alikuwa kiongozi mahiri sana na mzalendo katika kulitumikia taifa lote. Alikuwa msikivu na mpenda kusikiliza shida za watu wake. Amefanya kazi vizuri na Watanzania tunaendelea kuona na kuendelea kuyatunza na kuyahubiri matendo yake. Na katika maisha yake yeye hakuwa na ubinafsi, hakuwa na uroho, wala hakuwa na kinyongo na mtu yoyote pindi anapokutana naye, na hakuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali na madaraka vile vile, na nyie wote ni mashahidi. Aliyekuwa na tamaa ya kujilimbikia mali hapa mngeona pamefurika. Kwenye jambo la kuiga sisi viongozi wa umma, lakini kila mmoja lazima tutumie nafasi hii kujifunza aliyoyatenda baba yetu hayati Edward Moringi Sokoine. Mheshimiwa Sokoine alikuwa adui wa hujumu uchumi. Alipambana na hujumu uchumi wote katika nchi pembe zote. Mtakumbuka alivyokuwa akiwafuatilia na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii unakuwa kwa maslahi ya Watanzania wote. Na serikali ya awamu ya tano tunajitahidi sana kufuata dira hiyo. Ndio maana leo tunaendelea kupambana na wale wote wanaojaribu kuhujumu uchumi wa nchi hii. Tutafanya hilo ikiwa ni kumwenzi baba yetu baba hayati Edward Sokoine Moringi. Mheshimiwa Sokoine hakuwa na uvumilia watumishi wazembe na wala rushwa. Na ni kwa mwelekeo huo serikali hii ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapambana kila siku na ufisadi, uhujumu uchumi kama nilivyosema, ubadhilifu wa mali za umma, lakini na watumishi wa umma ambao ni wazembe wasiopenda kuwatumikia Watanzania.